Binti alipoona shughuli kwake ni pevu, akaua winga. Huyu ni yule mke wa Crown Prince, nafikiri tunamtambua. Na huyu hapa ni bibie, wanamuita Rongli mwenyewe, yani princess. Anajiuliza ni nani huyu. Kwa ina maana yeye hakumtambua. Nyumbani bwana naye mke wake ajarudi ambaye ndio Princess Rongli. Mpaka sasa mke ajaja. Kwa ina maana mke yuko kule kwenye harakati ya kutaka kujua yeye ni nani. Chanjian Jiangjun. Mfanyakazi alimwambia General Fu. Kunju ta. General Princess. Kunju ta zama. Eh, shida nini? Amefanyaje princess? Kunju dao mei shimu shi. Anasema kunju mpaka sasa hajafika. Yu kunyang chuchu. Alienda impresi. Anasema impresi tea house. Mpaka sasa hajarejea. Jiangjun. General. Ye tianse yuwa. Tayari kashachelewa. Chujie isha kunju. Unataka kumtuma hata mtu akamrejeshe basi huko tea house tafadhali. Jiangjun. General. Ah. Oh. Mama. Ni bari mayo. Vipi kuhusu kuandaa dawa zake kwanza? Sawa general. Mama yule naye ambaye alikuwa amefunuliwa uso akakimbia ndio huyo hapa amefika nyumbani kwa mumewe ambaye ni prince crown prince wa taifa. Jomba amelala. Huyu mwanamke ampendagi huyo mwanaume kwa sababu ni mzembe kuliko. Cheke alivyolala. Wanawake wana uwezo wa kuwapenda sana wanaume. Lakini mwanamke akikuchukia ndani ya nyumba anakuona kama nilipaka aliyokufa alafu linanuka. Yaani hata ukinywa kapombe fulani kakakunukia ina maana wewe kwake unanuka zaidi. Na ukitaka mwanamke akuchukie zaidi asikuamini tu. Agundue kwamba wewe ni muongo, wewe kuna vitu unafanyaga. Agundue na hawe na uhakika. Basi ndio siku ambayo atakaye kuteremsha nyota zako zote katika fikira zake akiamini kwamba wewe sio kitu bali wewe ulikuwa ukimdanganyaga siku zote za maisha yako. Biblia inasema ishini nao kwa akili. Vipi? Wewe uje pesa zai chamdao. Nilijua kwamba hautarudi. Unajua kipindi cha maisha yako kitumie vizuri. Anasema mimi si nitaondoka hii sehemu. Yes sir. Kwa hiyo nilikuwa najua na una jamaa alijua mwanamke anakwenda bila kurudi. Je, umenisamehe? Kwa hiyo sio yeding. Mimi natimiza ahadi yangu. Iche nusu nyingine ya mwaka na umaliza hapa. Kwa hiyo ina maana umeshakaa miezi 6. Sasa namaliza ahadi ya mwaka mmoja. Ni wa shujaa. Basi tunashangaa. Unajua ni kati ya mimi na wewe. Ni makubaliano yetu. Natumai kwamba hautosahau ahadi ambayo tuliiweka. Tutaishi kimkemkea lakini sio kweli. Jomba anasema naikumbuka. Nitakuheshimu na sintokulazimisha kufanya chochote mpaka siku utakapofanya maamuzi yako mwenyewe. Mimi nimeona niwe pati ya maisha. Siku moja utakapotaka uhuru wako nitarejea maneno yangu. Binti anasema nimechoka, nahitaji kupumzika. Anasema kesho Prince Zhang Bei anakwenda Prince kwa anapaita tea Empress Sun. Tea Empress tea house kule. Kwa hiyo nataka nitakwenda. Anasema nitakwenda na wewe kwa sababu ninatimiza ahadi ya kuwa mkeo. Kwa hiyo nitakaa pembeni yako ili kumalizia nusu ya mwaka uliobaki kama mke wako, lakini kumbe ni kakumba. Kanjanja. Ni nani mwenye hichi kitambaa, hichi kinyago ni cha nani eti? Kwa ina maana princess bado hajagundua hichi kinyago ni cha nani. Basi itazeni mwenye ndo huyu hapa ambaye alikuwa amefuata mwaliko kidogo na leo alikuwa akifanya kwenye akifanya mixed ya kutengeneza chai.
Huyu ni prince kutoka nchi ya jirani ambaye amekuja kuoa katika nchi hii ili kutengeneza ujamaa wa nchi yao na nchi hii hapa. Jianguo Zhenbei. Heshima yako prince Zhangbei. Nimeo jianguo Zhenbei. Heshima yako Zhangbei prince. Wo zhige ren. Jamani, sihitaji siasa wala namna ya kipolite polite. Mimi naona tusitumie matitle, tutumieni majina. Masuala ya prince na princess tuyapige chini. Tuitaneni majina yetu kama kawaida. Hai. Jinri. Basi nimechagua sehemu hii ya Moon Impress Tea House ili tuweze kupata chochote ambacho kitatufanya tuburudike. Mnasemaje? Uko sawa? Nafikiri kwamba tunywe chai kwa sababu hata vikombe viwili vitatu vya chai sio mbaya. Vitaweza kutuweka katika sehemu nzuri na kila mmoja akaburudika na hiyo chai. Ah. Na jinri, zamjiu. Sawa? Basi hakuna shida. Ikabidi sasa afanye mpango wa kuweza kupata chai. Anasema nimekuja na chai kutoka Kwinying. Chai kutoka kwetu huko. Kila kitu kiko ize, kwa hiyo msijali na imani kwamba mtafurahia chai ya kwetu. Kwako bwana Fucho. Sauti ni kama una machungu fulani, yani kama kuna kitu unataka kulipiza. Unajua kisasi kinajaga kwenye moyo wa komando miaka yote. Karibu ni mkae. Basi ikabidi wakaribishane kukaa kwenye kiti. Hapo sasa. Tosia. Shukran. Nolo. Rongli, hujaimaindi hii chai? Chai cha, kasi wo te... Hii inaitwa Phoenix na Cox Tea. Ni chai kutoka kwetu. Shi. Au, yuhabuto. Kuna chochote kibaya. Chai uhuwela. Anasema umekosea kuelewa. Kasi... Hii chai ni quality kabisa. Chai shi shen. Lakini kwa sababu ya maradhi nilokuwa nayo, domani likuwa tunatafutaga kitabu cha Mountain and River. Ah. Mountain and River manaki ni kwamba ni kitabu cha milima na mito. Hicho kitabu cha milima na mito, kuna mito ambayo ukipikia chai, basi chai hiyo inakuwa ni babu kubwa. Binti anasema yuko bado na marazi, kwa hiyo haya maji yaliyotumika kupikia hii chai haijakuwa kwenye quality ya chai, lakini chai ni babu kubwa. Anasema kwa sababu uko hapa, tutamtengenezea chai yake nyingine, kwa hiyo hata asijali. Ah, mistress. Kwa mistress binti ni mtaalamu sana wa machai huyu. Ina maana katika tia usi ni mtaalamu. Najua kiasi ambacho unafikiria. Na mimi pia najua kutengeneza. Anasema Jack, sikuwahi kufanikiwa kunywa chai ambayo imepikwa na huyu binti. Nashangaa kabisa. Anasema kule katika Qinglong Lake, yani katika ziwa lile la Qinglong, nilishangaa sana kukutana na binti mjanja na mjasiri kama alikuwa na mwenzake, lakini alisaidiwa na mtu anaitwa Princess Lee. Huyo Princess Lee ndo atakuwa na deni na huyu binti sana, atakuwa aweze huyu binti amlipe Princess Lee. Huyu jamaa anaongea vitu ambaye anamuumiza huyu general wa watu na hajui. Anasema tea house na uhakika imecontain love story au mapenzi, hadithi ya mapenzi yako. General Fu, kutoka kwa thamani yako ambayo ulikuwa ukizungumzia Morosco, shujaa kama wewe ambayo umeishi katika sehemu nyingi, ukaja kuingia katika mapenzi ya binti na kumpenda kwelikweli. Basi ngoja nikalete hayo maji. Binti anasema jamaa anasema acha nimsindikize. Rongli anataka kwenda kupika chai yake mwenyewe. Ujapona vizuri. Kwa hiyo niambie mahali hayo maji hapo nikayalete. Anasema usijali, ni very special na ni sehemu ambayo mimi natambua. Kwa hiyo usijali, niko freshi. Mimi nitakwenda nitachukua hayo maji na nitapika chai yangu mwenyewe. Kwa hiyo huyu general anatakiwa kae hapa aache kimbelembele cha kumfuata binti. Kisha. Tarehe za Qingliang湖. Siku kulinda vya kutosha mkubwa. Niseme tu kumradhi. Eh. Nilifeli katika jukumu langu. Hapana. Kwa hiyo. Mimi sikulaumu. Hayokan. Na kushukuru. Kanjiu. Na nishukuru? Meho. Kwa nini? Robushi ni hani tabusi. Anasema kama isingekuwa wewe, vile vikosi visingekuja. Nisingepata nafasi ya kujua savio wangu wawili. Wakombozi wawili. Anasema wakombozi wawili, mmoja ni Rongli. Mwingine ni nani? Mwingine ni Prince Lee. Yaani kama Prince Lee alikuja pale akamsaidia Rongli, akanisaidia na mimi.
Afu Prinsili na huyu jamaa ndo anagombania naga huyu mwanamke mpaka leo. Japo bwana kamoa, lakini kamoa ndoa ya maficho ambayo ndoa hiyo ndani ya nyumba sio ndoa, bali ni ndoa ambayo ni nje ya nyumba. Kwa hiyo mpaka sasa hivi anaona kama jamaa atakuwa anajua hiyo siri pengine au anasema nahitaji kuwalipa hawa watu hiyo sehemu ya deni ambalo walikuwa wamenifanyia mimi. Japo ilikuwa kama ajali, lakini kiukweli nakushukuru sana kwa kuchelewa, kutokufika pale, nakushukuru. Sasa unavyosema hivyo Prince Lee alikuwa shujaa wa siku. Nafikiri kwamba atakuja hivi punde, atakuwepo hapa. Angalia pembeni kama unashangaa hivi, unataka kuwa na wasiwasi. Anasema Rongli hajapona vizuri. Kwa hiyo na mashaka naye katika upishi, nataka nikamtizame. Wacha kuwa na mashaka na mke wako bwana. Na imani ya kwamba atafanya vizuri na mambo ataenda vizuri. Hebu samani kwanza. Ujomba kakataa hiyo mambo, kabidi akamcheki bibie yuko na hali gani kwa sasa. Mtoto wa kike alikuwa anachemsha chai ambayo ataikunywa yeye na itamfurahisha. Lakini bahati mbaya alikuja huyo mtu ambaye ni mwasimu wa general, ambaye anapendwa na huyu mwanamke ambaye general yapendwa, lakini ndio kaoa mwanamke kamweka ndani kama kinyago wa mabotion. Binti anakutwa na wanaume wawili ambao wote wako na mushkili ya kumpenda yeye. Hichi ni kizaza. Hajamuona mtu bado, yuko na mafeeling yake. Chai imeiva, inaiva sana. Hizi birika zinatoa mlio. Anageuka mara inaanguka. Jomba kadaka mzee birika. Woo! Hata jaona uzito au maumivu ya hii kitu inavyounguza. Hey! Kamnyakulia. Oh, uko salama jamani. Pole. Mkono umekuwa mwekundu. Jomba anaangalia tu. Mbuka na yeye moyo wake unauma kindani kwa ndani. Yaani roho inauma, ile inaumaga ni ile inauma. Eti wivu sina, ila roho inauma. Tamayaje sasa baba? Shazidiwa kete, lakini ni kweli kete kazidi yeye, kwa sababu alishawahi kuishi na huyu mwanamke siku moja, usiku mzima alilala naye kitandani. General hajawahi kupataga huyo usiku na huyu binti hata siku na moja. Ah, anasema mke wangu alikuwa amekuja kutengeneza kachai kake hapa. Kwa hiyo kidogo naona hajisikii vizuri. Yaani hayuko sawa sawa. Kwa hiyo nataka nimrejeshe nyumbani bwana mkubwa. Kama utajali, tafadhali uje kwenye nyumba yangu wakati unaofuata. Wakati mwingine nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi ukija kutusabahi. Rongli? Si fresh eh? Ndio. Anaambia niko sawa, anaambia ndio. Mheshimiwa. Kwa heri ya kuonana. Prince Rongli, kwa heri ya kuonana. Binti akimtizama ujamaa, ujamaa ndo anaijua mwili wa huyu binti vizuri, lakini na sio huyu mume ambaye anaijieka kila saa karibu na mnae. Anaambia mama twende. Hii kitu ni noma sana hii. Inaonekana kama vile kachai kalipikwa kwa uangalifu. Vipi, mbona kama unahema kwa kifua kwenda juu? Naona tukanywe chai mimi na wewe ambaye imepikwa sasa hii. Bila shaka na nisingeondoka kwa wakati huu. Kwa hiyo tukae. Hawa wakakubaliana wakae, waigonge ile chai ambayo binti ameipika bila kuinywa. Kutoka tu nje hapo, mama ananyofua mkono kwenye mikono ya General Fu kwamba hataki kushikwa hiyo mikono, hataki. Nimepewa oda ya asante kwa bibie. Princess Ongbei kaniambia nimpatie bibie kama zawadi. Ambia kuna shida. Sio wewe upokee. Kaniambia pokee yeye mwenyewe. Bibie Rongli. Kwa hiyo nampatia Rongli kwa mikono yake. Kazawadi kamefungwa kako huko ndani ambaye hatukajui. Alisema anafikiri kwamba utaipenda. Basi anambia nenda kampe asante yangu kwamba nimesema asante. Zangbei ni mtu ambaye anajua kidogo kuhusiana na historia za milima na mito. Kwa sababu kumbuka China ndio inaongoza kwa visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo hizo stories za milima na mito ni mfano jiografia ambayo imeandikwa. Na hicho kitabu ndio kinatafutwa, kinaitwa The Book Mountain and River. Anasema bila kujali kwamba ni mtu mwenye huruma kiasi gani, lakini sitaki mambo. Yaani sitaki kusogelea naye kwa kile nilichokiona leo kinatosha. Nini sasa baba?
他说我久经沙场，经历生死。 Anasema katika vita vingi amepigana vita na vifo. Ina maana kuna movement ambazo anazizungumzia iko mbele hapa. Najaribu kufikiria. Mimi nimeshakutana na vifo vya namna nyingi kwa sababu kumbuka jamani general kashaingia katika namna ya vita vingi sana. Nani anataka kuniingiza katika nini? Inaonekana kuna mtiririko wa kitu nataka kuletwa hapa. Binti akutaka story na propaganda za huyu mwanaume wake bandia akaamua kusepa. Basi mama anazidi kuwa safi. Kagaseme 77.